Hai, Jina langu naitwa George Benedict Manolo. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kuendesha Scania 14420. Hii ni Scania 14420. Hii ndio gear lever yake. Utemelala, unayamsha, unaitia roki na kwa imesimama. Na gear 12 ambayo ni 1, 2, 3 ambayo kwa 4, 5, 6 kisha batani kwa jumla 12. Simple. Jinsi ya kuendesha gari hii, kabla unahakikisha batani yako ya haina roho iko chini. Batani hii inayoonyesha hapo kwa kidole iko chini, na batani hii hiyo ukute iko chini. It's okay. Fanya hivyo, anyaga clutch, ingize gia namba 1, na ingize hapo namba 1. Sawa, unaendesha rotation inapodai, unaamsha gia na kanyaga clutch kavu. It's okay. Rotation ikidai, gear free. Nashusha batani ya namba 2, ya namba 2 vizuri. Naendesha rotation tena ikidai, kanyaga clutch, kanyaga clutch curve kwa inaingia hiyo hapo. Rotation ikidai, naweka kati, natia free, ingia namba 3 hiyo hapo. Hiyo inaendelea, rotation ikidai, pandisha hivyo free, unakuwa umeshafika gia namba 6. Ukifika gia namba 6 sasa unatakiwa uhame kutoka high low kwenda high. Fika hapo, unarudi kwenye ile batani yako. Unaweka gari yako free. Unahamisha hii, unashusha inakuwa low. Na ile batani yako unaipandisha juu. Naanza tena. Moja. Unataka kuwa naenda moja tena. Batani juu, clutch, ukuja tena 2, batani juu, clutch, kuja free, 3, batani juu, clutch. Umemaliza gia zako 12. Hii ndo Scania 14420 jinsi inavyoendeshwa. Rahisi sana. Naifuata reverse yako, naipata huku pembeni kabisa. Hiyo hapo reverse inawalia huku pembeni. Simple kabisa. Ndio, natumaini watoto mmenielewa jinsi ya kuendesha Scania 14420. Reverse yako unailaza kama hivi. Rahisi sana. Bye bye. Tutakutana kwenye gari aina nyingine, tutakuelekeza jinsi ya kutumia gari aina tofauti tofauti. Asante. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu Jogoo Manolo. Asante.